chuma yako imembao mpaka unajihisi takataka. Je, madam, DM yako imejaa na unashindwa na kufanya? Na je, umenyonga, ukanyonga, hadi ukajiita be, hadi ukaspunk a remis. Na je, umeumaumbu ukajihisi kama Red Cross, basari, na vyombo vingine vingi vya msari. Ha? Je, wenda ikawa umenyonyesho protein na great, grafu na angali unapata bado yuko online. Usiogope, tuko wengi!